Baada ya kushusha abiria, tumepandisha abiria wengine na mada yetu inaendelea pale pale kama kawaida. Mada yetu ya kwamba ni kwa nini watu hupenda kuongea kwa kutumia vitendo. Kama vile mimi ninavyofanya hapa. Mimi mwenyewe najisikia tu appetite hata sijui na kwa nini mpaka nasema kwa vitendo. Sasa nilitaka nitujue tu kwamba kuna uhusiano gani kati ya hisia na sauti. Kwa sababu unaona kama unaweza kusema tu kwa hivi na ukasikika. Sasa kuna uhusiano gani kati ya sauti na hisia mpaka uongee kwa ile iko automatic kwa mtu. Yaani ile hata mfunge mikono hataweza kuongea. Yaani mtu ambaye anaongea kwa vitendo hata mfunge hiyo mikono hii. Ni kwamba hata anachoongea ni kwamba anaweza siongee. Kwa hiyo ni kwa inategemea. Ndio maana mimi niliposema mfunge mikono tayari imenyosha mikono. Kwa ishara ya kufunga mkono. Kwa hiyo ni kwamba ni uhuru kwa ya mtu jinsi ilivyo uweze kumzuia mtu anayeongea kwa aidha kwa kutembea au kwa kuonyesha ishara kwa mikono. Inategemeana na mazingira mtu uliopo. Kama uko kwenye interview hata ile sehemu inaonyesha kwamba ni sehemu ya unyenyekevu. Lakini pamoja na hapo huwa viungo vina ushirikiano kutokana na mazingira. Sasa nimesimama labda naongea na mtu ambaye ni rafiki yangu na hiyo habari tunayoongea inahusiana na nini? Ndipo mwili na wenyewe unafanya kazi kulingana na habari na mahusiano. Kwa mfano kama askari mimi tuna mkubwa wake. Inatakiwa anapohojiwa na naongea mebana mikono. Hawezi kuongea na vitendo. Ukiongea na vitendo unaweza kufukuzwa kazi au ukawekwa lauka hapo mara moja. Kwa hiyo inategemea na mazingira. Kuna mazingira mengine hayakuruhusu kuongea na vitendo. Mengine hayakuruhusu kuongea na vitendo. Kiangalia kimsingi mtu anapozuiwa kufanya kujaziliza lugha ya vitendo. Lugha ya vitendo kazi yake kubwa ni kujaziliza ule ujumbe. Yaani ule ujumbe ujae. Unaona? Kujaziliza. Kwa hiyo kunakuwa na mapungufu. Hata ukimuona mtu kwenye interview anamkataza asitumie labda vitendo, unamkuta ule ujumbe wake unakuwa hauna uzito sana. Yaani kwa mfano labda askari, tumchukulia askari anapofika pale. Ile lugha ya vitendo inahama sasa inakuwa yes. Unaona? Inamia usoni. Hata mtu mwingine akikatazwa kutumia mikono, unakuta anasema, "Mimi kasikitika sana." Yaani inahama inaanza uso sasa inahama. Mwingine unaweza kukuta paka na shake mwili wote yeah, kwa sababu amehama na ule ujumbe ili uweze kufikisha ujae ni lazima yeye afanyeje. Kwa hiyo inakuwa sana zinakuwa zikizidi sana inakuwa ni tabia ya mtu ambayo imekorea sana. Sasa ni mikakati ipi ifanyike ili tuweze kuweka hii mambo sawa, mtu anapokuwa asizidishe kuongea kwa vitendo akawakera watu na ile ya kuambiwa kwamba usiniwe kuongea kwa vitendo isiwepo, twende sawa sawa, mikakati ipi labda tunaweza tukafanya? Kitu kinachotakiwa kufanyika kwa wale hasa wale wanaotumia lugha ya vitendo, kwa sababu nafikiri karibia kila mwanadamu ambaye ana uhai anatumia lugha ya vitendo, kwa sababu lugha ya vitendo imekuwa ina nguvu sana hasa katika swala zima la kujaziliza, kama watu wengine walivyoweza kusema kujaziliza au kushindilia ule ujumbe uweze kumfikia yule hadhira katika mazingira ambayo wewe ulikuwa unayakusudia. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kinahitajika ni kuweza kutumia ustaarabu pale unapokuwa unazungumza. Kama kawaida yetu kucheka ni kuongeza vitamini. Tuongeze vitamini kwa kucheka kidogo. Twende kwenye kona ya vichekesho. Ndio. Je, kuna getini? Kule pale nienda kule kwa ile ndugu yangu. Tajiri yake ni muacha pale, ni muachia television pale. Si ndio na mama hapa mtaani anasema ngoja nikupe huyu soga yangu. Haya nipe huyu. Pale nienda kwa ile ndugu yangu. Tajiri yake si ni safiri. Eni mwachia pale television tunatazama anaweka mkanda. Kwanza mimi nikaa pale tunatazama. Si akaweka mkanda ya muziki. Kene mtu inacheza ngoma na mmoja anafanya hivi. Anafanya hivi. Ah. Makati anacheza hivi. Nikaona inabonyesa pale inatoa. Kutoa kaeka sasa ya ngumi. Oya. Ile peka tu ile mkanda ya ugumi. Ule mtu mmoja nikaona nikimbia inagonga kwenye kamba hiki ni rudupu. Ni mkamata mwisake pale. Kamata mguu hapa ni furuda. Makati ina furuda mguu hapa. Ikaja ile mtu mmoja ina kipara ina merenyeta kama mesa kamaji. Ikasimama katikati. Ikapiga chini ikasema kwenda kule wewe na kwenda huko. Wakaelewa watu ikaachana. Si mmoja ikatoka kule tena. Ikaja ikakamata mwisake mguu hapa hapa. Wakati nataka kufunja, ikapiga chini. Ikasema ngoja ikasika hapa, ikamkunja ikafuruta. Wakati inafuruta hivi, ikumwacha pale. Ile ndugu yangu ikasema, nikasema nikaambia ndugu yangu ingia pale utoe ile ama sitopisha. Wacha ikaweka mkanda mwingine wewe.
Inaeka tena mingine yangu. Utaniadisia siku nyingine, utanimaliza. Wewe unapata mudadi mimi hapa bado ndio iko story mingi, ngoja basi. Nirudi baada ya kucheka, sasa tunakatisha kidogo kucheka, mada yetu inaendelea. Kweli kusema kipi kifanyike kuzuia hulka ya mtu itakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu tayari ameshajengeka. Na tayari amezoea kabisa, bila hivi anaona bado hajafanya. Sasa kwa kweli kwangu ni ngumu kusema nini kifanyike kati ya kutokutumia vitendo au kutumia vitendo. Eti dada kweli ni ngumu kuzuilika nini na kushindikana kwa kitu cha kufanyika. Kushindikana haiwezi kushindikana. Isipokuwa watu wanatakiwa tu mtu kutambua wakati huu niko wapi na ninaongea na nani. Hilo linawezekana kwa sababu huwezi kuongea kwa mfano na mkurugenzi wa kampuni kama vile unaongea na shoga yako. Kwa hiyo ni hivyo tu vitu, kila mtu akishatambua kwamba ninaongea na nani, hata vitendo pia vinapungua tofauti na ninavyoongea na rafiki yangu na bosi wangu. Kwa hiyo watu tu ni kuzingatia kwamba hapa nilipo naongea na nani na ni wakati gani na tunafanya nini. Hii mada ya leo inanifurahisha sana. Dada inasema eti huwezi kuongea na bosi wako kama unaongea na shoga yako. Ikanikumbusha nikafuta fikira nikasema kwa mfano hasa ndio wadada anasema na bosi yake anamwambia na kwa mkia bosi wako. Sijui hata itakuwaje hiyo. Aku anaambia bosi yake. Basi ndio kama hivyo mada yetu hii unaweza kutembelea kwenye kurasa yetu ya Facebook. Pale ukaweza na wewe kutoa hoja yako pale. Ukatupa mawazo yako ukakutana na mawazo wengine pale kama kawaida na ratiba yetu utaipata pale pale. Unakuta romani inaekwa pale inasema tunatoka wapi kwenda wapi sasa. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho inasemaje, tuendeni kwenye Buzzbox. Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye mini Buzzbox na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kuna uhalali gani kwa watu wanaowakamata madereva wa pikipiki? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili. Askari mwenyewe sometime wanatumia nguvu ya chombo cha dola. Liwe na vazi labda vazi maalum ambalo la kuhakikisha watu hawa wanajulikana kisheria. Kwa hiyo kama kweli wana makosa, si wana nani kihalali, wanachukuliwa sheria. Hiyo issue ya polisi, na polisi ndio ambao mali yani na raia na mali zake. Mimi naona wanaofanya sio vizuri kwa sababu na hao bodaboda vile vile wanajitafutia riziki. Baada hiyo Buzzbox mtaki kitu gani kinaendelea? Kama kawaida naweka msisitizo nasemaje? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibus Tanzania unatupata. Na kama unataka kutazama kipindi yetu kwa njia ya mtandao wa kijamii, unaenda kwenye YouTube unaandika tu Minibus Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasagaji mwenzangu tunemaliza kwa pamoja tunasema Minibus toa hoja.